Maji ya kufanya dungulu dungulu ukiwa na maji. Baba yangu mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, wakati umewadia mwana wa Adamu, ninapomleta mtumishi wako Kalebu mkononi mwako, ninambatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante Mfalme uliye hai. Thank you King of Glory, Lord of Lord. Do thy will upon his life. In the name of Jesus we pray. Amen. Makofi basi.